Mbio za sungura na kobe. Katika msitu wa enzi za kale, kulikuwa na viumbe wengi wa aina mbalimbali, lakini wawili waliosifika sana walikuwa sungura na kobe. Sungura alikuwa mwepesi kama upepo, akisifika kwa kasi yake isiyo na kifani. Upande mwingine, kobe alikuwa mtulivu na mwenye subira, akitembea polepole lakini bila kusimama. Siku moja, wanyama wote wa msitu walikusanyika chini ya mti mkubwa wa mwembe. Sungura, akiwa na tabia yake ya kujivuna, alianza kucheka na kumdhihaki kobe. "Wewe kobe, polepole kama kinyonga, unaweza kushindana nami katika mbio?" aliuliza sungura huku akiwachekesha wanyama wengine. Kobe alitabasamu taratibu, akainua kichwa chake na kusema kwa sauti ya utulivu, "Naam, sungura, mimi nitashindana nawe, lakini kumbuka, si kila kitu huamuliwa kwa kasi." Wanyama waliovutiwa na ushindani huo waliamua kuwa mbio hizo zingefanyika kesho yake, mapema asubuhi. Njia ilichaguliwa, ikipita kupitia mbuga yenye nyasi ndefu, kuvuka kijito kidogo na kupita chini ya miti mirefu ya msitu wa enzi za kale hadi kufikia mti mkubwa wa mwembe uliokuwa mstari wa mwisho. Asubuhi ilipofika, wanyama wote walikusanyika kushuhudia mbio hizo. Nyani alipiga mbio ya kwanza na sungura aliruka mbele kwa kasi isiyo ya kawaida, akiacha kobe nyuma kabisa. Lakini kobe hakuogopa, alibaki akitembea kwa mwendo wake wa taratibu lakini wa hakika. Baada ya muda mfupi, sungura alipofika katikati ya njia, aligeuka nyuma na kuona kwamba kobe bado alikuwa mbali sana. Akajisemea, nina muda wa kupumzika kidogo." Akajilaza chini ya kivuli cha mti na kabla hajajua, usingizi mzito ulimzidia. Kobe aliendelea na safari yake bila kusimama. Hatua kwa hatua, alivuka kijito, akapita chini ya miti na taratibu akamkaribia sungura aliyekuwa amelala usingizi wa pono. Bila kumwamsha, kobe aliendelea mbele, macho yake yakiwa yameelekezwa kwenye mstari wa mwisho. Wanyama walipomwona kobe akikaribia mwisho wa mbio, wakaanza kushangilia kwa sauti kubwa. Makelele hayo yalimshtua sungura kutoka usingizini. Alipoinua kichwa chake, aliona kobe akiwa karibu kufika mwisho. Haraka sana, aliruka na kukimbia kwa kasi yote aliyonayo, lakini alikuwa tayari amechelewa. Kobe alikuwa tayari amevuka mstari wa mwisho. Msitu mzima ulilipuka kwa shangwe na nderemo. Wanyama walimpongeza kobe kwa ushindi wake wa kushangaza. Sungura alishusha kichwa kwa aibu, akitambua kwamba dharau na uzembe wake ndio vilivyomponza. Kobe akatabasamu na kusema, "Kasi si kila kitu. Uvumilivu na kujituma huleta ushindi wa kweli." Tangu siku hiyo, sungura akawa mnyenyekevu zaidi na wanyama wa msitu walijifunza somo muhimu. Waliendelea kuishi kwa amani na kuheshimiana. Funzo: kujivuna kupita kiasi kunaweza kukuangusha na uvumilivu huzaa matunda mazuri. Mwisho.